kama Mungu asingekuwa upande wa wana Israeli, kweli maadui wangewaangamiza walipokuwa safari ya Kanani. Kando milima, mbele bahari, nyuma yao ni jeshi kutoka Misri. Walimnilia Musa, Musa, Musa tuna kufa. Nae Musa akamnilia Mungu, nifanyaje watu wako Mungu? Mungu akamuliza Musa, una nini mikono ni mwako Musa? Nae Musa akamjibu Mungu, mimi ninayo fimbo mikono ni chapa maji Musa, chapa maji ili watu wangu. Chapa maji wa Israeli wakapita salama. Uwezo wa Mungu ulionekana, jeshi la Misri waliangamizwa. Uwezo wa Mungu ulionekana, jeshi la Misri waliangamizwa. Kama Mungu asingekuwa upande wa wana Israeli, kweli maadui wangewaangamiza walipokuwa safari ya Kanani. Kando milima, mbele bahari, nyuma yao ni jeshi kutoka Misri. Walimnilia Musa, Musa, Musa tunakufa. Nae Musa akamnilia Mungu, nifanyaje watu wako Mungu? Mungu akamuliza Musa, una nini mikono ni mwako Musa? Nae Musa akamjibu Mungu, mimi ninayo fimbo mikononi, chapa maji Musa, chapa maji ili watu wangu wapite. Nae Musa akachapa maji, wa Israeli wakapita salama. Uwezo wa Mungu ulionekana, jeshi la Misri waliangamizwa. Uwezo wa Mungu ulionekana, jeshi la Misri waliangamizwa. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu, yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu, yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu, yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu, yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kama vile safari ya Waisraeli ilivyokuwa ngumu, ndivyo hivyo safari ya matumaini yanakuwa ngumu. Kando vikwazo, mbele mateso, nyuma yetu ni maadui wanatufuata. Tukimlilia Mungu wetu, safari tutavuka salama. Safari yetu yahitaji moyo, ya
yahitaji uvumilivu. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Kama vile safari ya Waisraeli ilivyokuwa ngumu, ndivyo hivyo safari ya matumaini yanakuwa ngumu. Kando vikwazo, mbele mateso, nyuma yetu ni maadui wanatufuata. Tukimlilia Mungu wetu, safari tutavuka salama. Safari yetu yahitaji moyo, yahitaji uvumilivu. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Oh,
Kira seri tukelio Wangame vive kwa mamache Kera koirana toge zemele Wana wambito tremengeane Tuchago sira seri tukelio Wangame vive kwa mamache Kera koirana toge zemele Oh,
Maana umetuwezesha tumefika wakati huu. Ni siku ambayo tunaenda kumuaga mwenzetu ambaye amelala kupitia mauti. Tunaomba baraka ambayo inatoka kwako, tunaomba amani ambayo inatoka kwako, na tunaomba utulifu ambao unatoka kwako uendelee kukaa katika familia hii, ili tuwe na tumaini la maisha, maisha ya milele, si maisha haya ambayo yanapita haraka kama umande. Baba, wakati mkutano unaanza, tumekualika uwe mzimamizi, uweze kutuongoza kila hatua, utupatie hekima ya kuweza kuendelea kwa njia inayokutukuza. Hilo ni ombi letu, tumeomba kwa jina Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Asante. Tumefika siku ile ambayo tumekuwa tukiingoja, kuja kumuaga mwenzetu ambaye ametuacha kupitia kifo. Na wakati kama huu tunahitaji kumuuliza Mungu wetu apate kutujuliza jinsi tunavyohitajika kukaa na kuweza kustahimili hali hii. Ningependa tusome kitabu cha Hebrews kwa Ibrania 13:22, kama kuna moja amepata hapo, tusome tusikie Mungu anatuambia nini, anatuelezea nini juu ya maisha haya ambayo ni maisha tunakuwa na wenzetu, na baada ya muda mfupi tunakuta kwamba tumeachana nao. Mungu anatuambia nini? Hebrews 13:14 nasema, wanapoendelea ku kusikiza vile Biblia inasema, ekiyagara aigati toli no mochie uragenderere kurinde nigo tukuria aria arache gocha. Na maana hatuna mji hapa ambao utadumu milele. Kwa mfano hizi hema tumeziweka hapa, lakini kesho hazitakuwepo. Maana kazi ambazo zilikuwa zinahitajika kufanya itakuwa imefanyika. Hivyo ndivyo ilivyo na maisha yetu. Hatuna mji wa kudumu. Hatuna maisha ya kudumu duniani. Maisha haya ni mafupi. Biblia inatuambia kwamba yanapita haraka kama umande, ama yanapita haraka kama mawingu. Kwa muda mfupi yanaonekana yaking'aa kama maua, lakini wakati ikifika maisha yanaondoka na tunapaki tukihuzunika. Tunajulishwa ya kwamba humu duniani
mashaya duni mafupi. Oge mwito na waka senke, asensei. Ego inaitajika tutitayarishe kwa maisha ambayo ayataisha, maisha mirele, na hayo maisha upatikana tu tukiwa watiifu, tukimutii Mungu wetu, tukitenda mapenzi yake, hata ikiwa tumelala ama tutalala, tutakuwa na tumaini la maisha milele. Ndio ombi letu ya kwamba kila mmoja ambaye ako hapa tujitayarishe, tukijua ya kwamba kuna siku ambayo tutahama, na kabla kifo hakijafika iwe tumejitayarisha vilivyo machoni mwa Bwana, na tuwe na tumaini la maisha milele. Kwa familia tunataka kuambia kwamba mama amelala, na ikiwa alikuwa na tumaini na Yesu wetu, basi tutakutana naye, nasi ikiwa tumekuwa waaminifu. Ombi ni kwamba tuwe na imani hiyo, ndio tutakuwa na ujaziri wa kuweza kustahimili hali hii ambayo mama ametuaja. Kwa hivyo hebu na tutayarishe maisha yetu ya kwamba tukijua ya kwamba hatuna muji abenga chie mejichira chiko kolega sa yenkuru chiro na ituna botore igo. Muda si kitambo, kasi yetu kiisha tutatoka, lakini tujue ya kwamba kuna mahali tumeandaliwa. Yesu anaendelea kutuandalia mahali. He's preparing a place for us. Hiyo ni kitabu cha Yohana 14 fungu la kwanza kuendelea. He's preparing a place for each and every one of us. Na tukiwa pamoja naye na tukimwamini, huo mji ambao anatuandalia tutaenda kuishi, na tutaumiliki, na haya yote tutayasahau. Na Mungu awabariki. Hebu tuombe. Motongebe ya mono. Toigule mochinoro kende toko toroseria. Wacheto otoroseria se na ende noira noche kutoya. Ikiwa tumeishi maisha ambayo yanakupendeza, mahali hapa ambao unaendelea kuandaa, tutaweza kumiliki na tukutane na wenzetu ambao wametuacha kupitia mauti. Na hata ikiwa na sisi tumepitia hayo mauti, tuna imani ya kwamba tutakutana na tutasahau maneno ya kifo na shida na mambo mengine. Sasa mkutano unaanza, tunaikabidhi mkononi mwako. Uwape familia ujaziri waweze kustahimili hali ya hii ya kifo cha mamao, na pia wenzetu marafiki zake ndugu zake wote wapatie ujasiri huo. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen. Thank you. Karibu. Engakie neye ino. Na endonye moko bale sa zingine na botora tuale libage limo. Ekiagara chinsa moroje chiara chirake. Nelire liatindire korura moroje. Alafu onye chibuo bimbali tayare mogonga. Mogonga kwaya tafadhali. Igongo tebiwa nga chikuwaye mokare maate. Igo ayirirango. Mogonga ayirira chibuo bi other members in obara. Chibuo bi karibu asogo tera. Oh, my God.
Chibuobi, asante sana. Olia obuate vita uvilibie program. Tunakuomba ufike hapa tafadhali. Come on,
sibare come ya manere ave paradiso sena matene abana bane paye muirese kanyara bagima pare la tinyiwe kwa sibare come ya manere ave paradiso. Parivago c'è nuovo terra, nuovo terra. Tu randi e chi era ci santo buati, lo tocco e da un programma di ieri ci sei. Dico, Beatrice, tu anche nuovo terra.
asogo tero fuya litangaso ikeigo eke banda ke elimorocha on my left aline familye weisaranso walibale kuchiro goro na wairi abamu abo umungina wambukani iga on my left ya senara gire kuchia abamu abo weisaransa abagendi bande omuisaransa muna muisaransa teigo Ria kabere motu abere, ye kore kana agamo gondo, lakini tuwe singu kwa tembe gondo, kutare ngoran tuhu ni kama gondo. Ege nko kende, kinyomba chirichi obo chenu, abagata mogo tira pakar gora ria, kabisa mwisho wa shamba hili. Akina mama, akina dada, mtaenda kule nyumbani mahali tumetoka, kuna hiyo ya hapa juu nyumbani mahali tulikuwa, alafu kule kini kuna boma lingine pale na umo mogotumia nsemei asa ye ya menge turangeli Mother and Christine for another song tafadhali Mother and Christine Nikijaribu kutenda
Na wasomi ganga ki
abana ba moko ba piya sanya sai abana ba inobara mese mono mono maikira dia maikira pakari mat urinoyo naka na korak raspon badika tebana ya raspon ya komente gente kantebi mata ba murabane o mwanzo na tena nyumba o mwanzo na yako mokokoti o nya to biara ipe ka katu akul o to chande ya ni ka stya tara hekwa andri ko akabiri nkeke amo ka kana biye ko no mori na abo dingana na ki tuta ko ra sa to kire ko nya sa na abadri ki this is a very pet trial mo no ita ba tabanga this is pet trials igonya di kwade nko ta ko ra magega kabia ka kitika ndenge ka kabia re ma bibere o men taku ekena madam ayo mwenda bana bani eh asikudanganya kama tenga pastor yo mo amenyi mata kabaro ko bila bana alikuwa anafanya harusi wacha ni ruti kwa kwanza alikuwa anatafutana akaambia na tunapoona watoto ni wawili Mungu akutujalia ni wawili ikawa bahati nzuri mse akawa na wa kwanza msichana wa pili msichana wanapopita pale kisi pale window shopping mama akifika mahali nguo ya kijana anasimama hivi na kale kashati kale kasuruali na shati bila anasimama hivi na vile sile toy anakuta amemwacha nyuma akiwa anaangalia kale ka kijana na vile kanafalia sasa anamwangalia kwa mbali anamuiba macho anaweka hiyo kitu kwa kichwa naenda kumbe walikuwa wanatanganyana eti ya kwamba watoto wakacha wawili wasichana haikuwa majukumu ya mama akopa akasaa watatu vijana waine vijana sasa ile nafasi ya kusimama kwenye window shopping kuangalia kile kijana ikaisha sasa akawa complete kwa hivyo mnapotembea mnasambiana uchumi ni mbaya wote tulee haka katafika mahali amtaamini miaka yangu ndio hiyo kama Mungu amewaruhusu na mko na njia enda tua Mungu ndiye analinda watu sio nyinyi ama mtasikia hiyo wapi wako ama you are the process yuko yes hayo ni yangu ile mliagana lakini mfikirie mbele dunia sio yenu Biblia nasema sisi ni wa Mungu dunia iko chini ya muovu Shetani nasa kawaingilia baada ya mama kutoka amutajua baka siku mtakuja kukumbuka yangu sasa familia ndio hii ndio maana ngosa tumekuja taka niombe muniruhusu kosa nione kwa mikono ni wangapi nasema tuwasaidie mahali tunaweza baba katika jina la Yesu tunashukuru nasema asante kwa mazuri ambayo umeleta mbele yetu familia hii ya mama alipomsia alipolala akamwachia na yeye apata melala amemwacha mbele yako tumekuja kama kanisa na kama jamii na marafiki kuomba mkono wa rehema roho yako mtakatifu bwana asalia kati yetu aweze kuwatunza atunze wako nao watoto wao na hata huyu binti ambaye amesaliwa peke yake mahali ako na bwana yake yale mama ametenda yale mama ametenda kinyume na mapenzi yako waweze kuwasamea waweze kuwafungulia njia mpya waweze kuchagua na kutembea hivyo tunapotoa saka na sadaka ya kuwabariki Mungu ukae ndani yao kana ndani yetu na yule ambaye alikuja na kitu asiangalie chochote lakini aweze kuweka kongana mapenzi ya mbingu ndio ombi letu katika Kristo aliye na mambo yetu amen karatika autokoleta simuri ni mora ruo simucha leta bono akiri moko bodi baka manya kwa moka mbarikiwe sana barikiwe sana barikiwe sana nchuku yango kera na bantu nense ya bono nembe ya mano ndugu ya mana singi tuyo koreta baka manete rebi yegua na baka mwagorela bonye tabu asuko mwororama bebe asuko nyanya nyasamo kore ide yes ya mano ya mano ya mano ya mano sana hey chuku adilo goroso mote kwa yari yenu yeso naria kwa yari yenu Yes, you do. Thank you. Welcome. Yes, karibu. Eh, Igor. Biamano, biamano sana.
Biamano. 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 Sana. Deto Guantani. Biamano. Sana. Biamano. Sana. Biamano. Biamano. Sana. Biamano. Sana. Eh, ya sabe naro va a tener, ya sabe naro, ahora va a coñe, un guaco. Yes, Santi. Karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana. Ikiwa kuna mtu anaweza omba na namba ya simu atapewa na familia ili aweze kuwatumia kitu kidogo kupitia hiyo phone number. Haya yote kama yote ametumwa alete hapa mbele. Akuche mbele, mwe ametumwa akuche mbele. Asante. Yes, mwenye anahitaji namba ya simu wenyewe wako hapa mbele. Yoyote tu atasa toa namba na itasomwa. Karibu sana. Yes, wana ambao ametumwa wanaweza pewa nafasi wakaweze kujitambua na mwenye amewatuma. Hiyo iko kwa hiari, sio ya kusukuma. Sababu kama ametumwa na ataweza kusema kitu kwenye mtuma, nafasi ipo. Ya yeah, karibu. Thank you. Yes, karibu sana. Mwenye ametumwa nafasi ipo. Useme nani amekutuma? Yes, kuna mmoja amejitokeza. Yes. Barikiwa sana. Asante. Pia mnasema njoo kwa leta mabeba asibale. Tabuaba. Tuachira. Tabuaba. Wachira. Tabuaba igoliga netie amabeba hoserero. Na maambine bintu binde biyao. Barikiwa sana. Thank you very much. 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 Bia mwono sana sabaribe mukiriwa achira abai ngo weso ya kutoa. Na wala ambai kujariwa. Bia siku nekezo. Madam karibu. Thank you. Karibu sana. Barikiwa sana. Tete mkuu wale wengine ngawikira kokura bale. Taka tupia nafasi mwenye ametumwa. Aweze kusema kitu. Arabu tuite kuna mchungaji hapa. Akucha ne aseme kitu naombe. Pastor. Kuna pastor hapa. Pastor Kimwaina. Ni senior ama ni junior? Junior. Sababu mwenye najua ni senior. Junior. Thank you very much. Yes. Onda kete mwatike nduli baga baikaranse. Amini batale karansa pasta chako lugo sama. Erinde okuwa ne ege. Evan. Nje sama lieta nje ya sumoja mwaya. Na atumiru kuru wabizyo mwizmi wa Daniel Uwoka Manduku. Ero tebirifa amiringa pole. Wale kunyale kanaika lakini asenje Yesu kulichi nyinge ta tayi tigoika tumbire eno ngori ya e asiringi 2000 akmode amena eh asi cha kwa famu kawo ya kwa famu nene na makokara mango tuja ene kwa chie kwa nika kama nika nchon skill pia mana singe nchon akmode mshima manduku eh atere pia mana sana bono. Eh, pas mesti lewat. Sini.
ndiye mwana wa mintu asense mo ya bagendi bali batomire abaminta sokorete getoro oyo mintu mheshimiwa injinia Nyanga na kanganeta agatoe getoro kiaje ya shilingi 3000 unasemaje? Asante. Nami nataka kuchukua fursa hii kuwasalimu katika jina la Yesu wa mjambo. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neno la Mungu ambalo limeleta farijiko la kipekee. Kwa jina vile mmesikia, mimi ni Pastor James Kingoina. Ni mtoto wa hapa. Akina Alex, Frank, kuna wakati tulikuwa pamoja na wao walipokuja kidogo hapa Chibuhuru. Na wakati tulisoma na wao, kwa hivyo hapa ni nyumbani, lakini ni mchungaji wa kanisa la Seventh Day Adventist Church Nyansongo District South Kenya Conference. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa wote ambao wamekuja. Mungu asidi kuwa pamoja nanyi ndugu Alex, Gladys pamoja na Alex na familia yote, na Mungu asidi kuwafariji. Awe pamoja nanyi katika safari hii. Neno ambalo tumesikia ni kwamba kuna maisha baada ya kifo. Na hayo maisha yanapatikana ndani ya Yesu Kristo. Ikiwa uko hapa na hujamkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, hiyo ni kuonyesha ya kwamba hujajiandaa kuondoka katika dunia hii ya dhambi. Kwa hivyo ni vizuri kila mmoja tujiandae kuondoka katika dunia hii ya dhambi tunapomkiri Kristo kuwa mwokozi wa maisha yetu. Aende Yesu bweka nerora tokolere emechanda ya makweli na mechande ndio stoko nyara kwa to wetera bona abaga ni iria maya mone na abamo na inwe musomba ate abanga gosa batule twale osaba bali sibons pache gocha na barandi bandi barabe gaiga egere to weke family ya samo boko yo monene kiwa kuna wachungaji church elders tuje kwa ajili ya kukabidhi familia hii mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hii ndio sehemu ya maana na sehemu ambayo ni muhimu sana unapokuja kama waombolezaji kwa ajili ya kukabidhi familia hii mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Mungu asidi kuwa pamoja nao na aweze kuwapa matumaini. Hivyo tuwasunguke hivi ikiwa ni ishara ya kuwatakia mema. Kwa hivyo tunataka tuweze kuomba. Tuomba pamoja na mnenaji. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuacha mbele zako adhuri ya leo tukilishukuru na kulinua jina lako. Asante kwa ajili umeweza kuwa pamoja nasi na hata tangu familia hiyo paka mzipa huu kwa ajili ya kulala kwa mama Elizabeth, tumeweza kuona mkono wako wa kipekee, umenena pamoja nasi na katika njia ya kipekee mbele zetu ni familia yake ambayo ameacha nyuma. Mungu wetu, tumeizingira kama watendakazi wako wasio makanisa pamoja na wachungaji, tukiomba ya kwamba wewe Mungu ambaye unayelinda mayatima, unayelinda wajane, katika njia ya kipekee tuwaleta mbele ya kiti chako cha enzi, uweze kuwa pamoja nao, utembee pamoja nao. Zaidi ya yote, nafasi ile mama aliyokuwa nayo katika familia hii, ombi letu ni kwamba wewe kama Mungu uweze kuichukua. Ushauri ule ambao aliyokuwa anaupata kutoka kwa mama, waweze kupata kutoka kwako. Zaidi ya yote, uweze kuwa pamoja nao na kila mmoja. Kama kuna yule ambaye hajakukubali wewe kuwa mwokozi wa maisha yake, siku ya leo tuomba ya kwamba kupitia kwa Roho Mtakatifu unene pamoja naye katika njia ya kipekee, ndiposa aweze kuchagua wewe kuwa mwokozi wa maisha yao. Katika njia ya kipekee tuwakabidhi mikononi mwako, uweze kuwa pamoja nao tangu sasa na hata milele. Na hata toka kuondoka tukiwa marafiki, jamii na kila mmoja, tuomba wewe kama Mungu usidi kuwa pamoja nao na uwashike mkono, uweze kuwaondolea dhana zote za mwovu shetani, ndiposa Mungu wetu unaporejea mara ya pili kunyakua wana na binti zako, familia iweze kuwa miongoni kwa wale watakao kulaki mawinguni, ndiposa iweze kukutana na mama ambaye ametangulia. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele unapowabariki nasi kama waombolezaji unapotubariki. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
tabanya sai ya manase ngenjwenge nkeye atira sama kokapo asasi wote walikuwa asa wamelala ndio mama atapumzika mali atakungoja vijana amebaki na dadake na wake zao zile nguvu tunaomba kutoka mbingu ya roho iweze kuwashukuka na kufanyia kila hitaji ile shughuli wanafanya kuwaweka kupatia lishe ya kila siku Mungu isikose kwa kuwa nao wanapokulilia mahali pamekosika uweze kuingia ndani na kuwashua kutoka hapo kichichi kanisa na wageni ambao walikuwa dangu chana hapa baada ya hii ibada kiisha watatoka waende na kila mmoja mapenzi yako ya mbingu uweze kusalia kwa pereka hatima nyumbani mwao asante kwa neno lako ni ngumu kuiweka bila ile ile inahitaji lakini kwa sababu tunajua unasalia uweze kuwaweka waweze kuipata kuitafakari na likaweze kuwa na uwezo mkubwa katika maisha yao asante na ndio ombi letu katika Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu amen barikiwe sana Ono, mubato msibure Huko ira na alia Tupeana hii kwa sauti kwa kanisa Iweze utamatisha yara mame paki Barikiwa sana Yes Biamono abana banya sae bono twikire ngakiende ugende gutambuka ake ugende asege pindi ke goteba nga relatives and family lakini before that a request nera ne ye kanisa asumbo ngina ale kushiriki Mombasa kuna mama moja ambaye hako hapa ametoka katika ile kanisa mama alikuwa anashiriki Mombasa naye pia tunampa hii nafasi fupi aweze kusema neno moja au mawili karibu mama yule Ayubu hakuna yeyote kama yeye mcha Mungu hakuna yeyote kama yeye duniani kote Na wasalimu katika jina la Yesu. Amjambo. Asifiwe Yesu. Amen. Nifungieni mkono na waletea salamu kutoka Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Sara Mtua. Mimi ni mkaaji wa Mombasa. Na mfanyi biashara Mombasa. Lakini nimekuja hapa kwa ajili ya mama yetu ambaye ametuacha. Mama tulikuwa tunashiki naye katika kanisa moja. Ni mama alipenda Mungu. Nimemjua kama miaka mitano ambayo imempita. Alikuwa mtu dedicated sana katika kazi ya Mungu. Na hata wakati alipoaga ingawa alikuwa mzee na kanisa ile tunaenda ni kanisa kubwa. Watu wengi walipoona picha wanasema huyu mama tunamjua. Kwa sababu kitu kimoja alikuwa hawezi kosa kwenda kanisani Jumapili
na atakuwa katika mstari wa kwanza na achelewe. Hata mahali alikuwa anakaa, mimi najua spot yake. Wakati sijamuona kwa muda, nilikuwa napitia hiyo roho nione kama nitamuona. Kwa sababu katika kanisa letu tumegawanya makanisa ya nyumbani. Na mimi nilikuwa kiongozi wake wa kanisa ya nyumbani. Kwa hivyo ni mama nimemjua, alikuwa anapenda Mungu. Na kama kanisa la DCC Mombasa Jesus Celebration Center, tunaleta pole zenu kwa watu wa Kisii, familia ya Motuli. Tulikuwa tunapenda huyu mama, lakini Mungu amempumzisha. Wale wanaokufa katika Yesu awapi wanalala. Na ikiwa tutataka kumwona huyu mama, fuata Yesu, kwa sababu yeye alikuwa mfuasi wa Yesu. Wanaofuata Yesu awapi watalala, wanalala. Na siku ile tarumbeta italia, mama ataamka. Na mama, wale ambao katika Kristo tutakuwa pamoja na yeye. Mungu atanjua, Mungu ni mwaminifu, hawa watoto wake anaenda kuwashikilia. Mama alikuwa mtu wa maombi. Na nyumba ambayo mama ameshikilia kwa maombi, hiyo nyumba inasimama. Hiyo maombi ya mama, hakuna maombi inaenda mbure. Kuna mahali ilikuwa inawekwa. Na alikuwa anapenda sana kuombea watoto wake. Mimi najua nyumba ya mama inaenda kusimama. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu ni Mungu wa wajane na mayatima. Ninyi sasa mmeangukia mikononi mwa Mungu. Mmeangukia, yeye ndiye mama yenu na yeye ndiye baba yenu. Na yeye hajawahi aibisha hata siku moja. Tazidi wale walio Mombasa, mimi naomba katika jina la Yesu mkafuate njia ya mama ya kanisa. Hiyo huwa haipotezi. Kama vile mliona nyinyi mna ushuhuda wa mama yenu. Ingawa alikuwa weak na ngoja, lakini alikuwa imani yake imesimama kidete. Mnajua imani ya mama yenu. Kwa hivyo watu wa Kisii, pokeeni salamu za Mombasa na Mungu ambariki, na mjue kwamba mama yetu hajakufa, amelala. Siku ya saposikia tarumbeta tunaenda kukutana na yeye. Mungu ambariki. Hey, sote tuseme amen. Sehemu hii tunaingia vile nilisema hapo mwanzo, wafuatao wajipange. Na kujipanga huku, moja kwa very short and clear. I mean this, hatuna wakati. Ukipewa nafasi, short and clear. Asante sana. Kabla ya hapo, ningeomba Chibu Obi Choir mje hapa mbele mtupatie wimbo mmoja. As wanajipanga family, mjipange, na relatives pia mjipange vile vile. Marafiki, tutafanya introduction hapa, lakini vile nimesema, mjifupishe sana. Je, umetoka wapi we shetani? Swali ulijibu. Je, umemuona mtumishi wangu? Yule Ayubu. Hakuna yeyote kama yeye. Kukutana na wate wa imani.
tumechelewa sisi wanadamu kujitayarisha msa kitambo hata mawinguni kutuchukua iwapo lango litafungwa utakuwa wapi liwe swali kwako mwanadamu kujiuliza tumechelewa sisi wanadamu kujitayarisha msa kitambo hata mawinguni kutuchukua iwapo lango litafungwa utakuwa wapi liwe swali kwako mwanadamu kujiuliza kwetu mbinguni
Amen, Chigobi, asanti sana. Na wasalimu amjambo. Amjambo. Oh, asanti. Hii ni wakati wa kushindikiza huyu dada wetu ambaye tulikuwa tunampenda. Mungu ampenda zaidi ya sisi. Kwa hivyo ninasema ni shukurani kwa wale wamewahi kuhudhuria masisi yake. Ninasema ni asanti kwa kuungana na sisi ili tumuage huyu dada wetu. Watoto wa huyu ndugu yetu ambaye wamebaki, tunawaweka mkononi wa Mungu ili aweze kuwatunza na waweze kulinda mji wa huyu mama. Alikuwa amewachwa na bwana yake hapo kitambo kidogo, na yeye amemfuata. Sasa hawa watoto wako chini yetu, na sisi tuko tayari kuhusiana na wao ili waweze kuishi maisha ile Mungu atawapatia. Ninasema shukrani kwa wote wale mmehudhuria, marafiki, majirani na ndugu zetu au dada zetu na mama zetu, baba zetu. Zote ninasema asanti kwa Mungu kutujalia kufanya haya mashishi mpaka wakati huu. Nasema shukrani kwa wote wale wamehudhuria hii mkutano, na Mungu awarudishe nyumbani kwenu kwa usalama na awabariki. Nasema asanteni sana. Familia ya Moturi, join huyo mzee kwa ajili ya picha haraka haraka tafadhali. Tafadhali familia ya Moturi, muje mbele kwa ajili ya picha. Familia ya Moturi, wachukuu wote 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 msimame hapa for one photo. Tukango magega nini kama gega. Wale relatives, ndugu wa mama, nanyi muwe tayari, ndugu na dada, wale wote ambao mmetoka katika familia ya marehemu, mtakuwa tayari.
Nafikiri hiyo picha zimetosha. Tuketini. Asante sana familia ya Moturi. Hawa ndio family ya mama hapa nyumbani. Asante sana. Sasa wale ni watoto wake ambao wanachukua picha yao. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Ambao wamesimama hapa ni ndugu, dada, watoto wa dada wa mama, ndugu wa mama, wote wako hapa, familia nzima kutoka kwa kina mama. Tunasema karibu, watachukua hiyo picha kisha mmoja atazungumza. Karibu. Wapendwa katika Kristo na wazalimu, mchamba sana. Hii ni siku ambayo ni siku ya huzuni sana kumpoteza dada wetu mpendwa. Mimi kwanza, kwa majina naitwa Charles Kisiwa. Mimi ndio nafuata
wengi na tungependa kila mtu azungumze ili kwanza napatia ndugu mkubwa ambaye anaitwa Profesa Mjogi. Abantu bemelele mbiya mirimo yosile yasaba akwe. God is good and all the time. Kole ngabe irimo abayira basongo mone kushimira kuhira n'urwango yewe inche mina mwa tebiwe oyo n'umwisukunindo seito kubare ngabaga abago akabavire onse baralire aba minta abange baralire ninche ndamona naso muji rieta yongore kwa Professor Benson Mujoge kubari yonseri igotele nogo ichana aso umwana minta kurara kulete gente no imule kiyega mwanji to munene igo garara ekonwe kubuga to morole abtu atigaire bona tuli moya ninte tuli bubi nte chikomorora chingi njuji itungu chieta mune mga pastor bie mwana ase kukurati kuwa ukwale nguku ya mwana nane na kukutuka nita asenka kieji kama natule ima kwa tebya twili gele lintu numu gwenere to munene ukuno koran kwale ngoku yemono sana tinka wendera mono gukwana uyino munene umurangiriti utimukire uru bintu byense byonspi abwana tuwa tukaire buna abana abayigwana bonsiga kamudigeliya munene baka nga neji semchinsi abane tuwa jisombire lakini nje no no yo mutamire to monene nje no o mo ga kuri kanisa umulisia na abaire myaka imyenge nande nondo nande tinkuruwarlo mbiya bono na imi ba mintu nga kini niyo mwari tiga to mutamire monene chisa ya mitiritu kwa ati chyo sibina eroto ete tali ntutu chire ente tetu mwenye wate nga wana tuwa vira wanane yae igo gongo wali ya awa igu wane ega omoro anchi mwenye tamira mwenene ya musiache mungu uwe ndani ya mungu ndia watalinda kama mimi nimekaa huko nilipatishwa mwaka 77 nimekaa kwa kanisa nina kanisa mingi Nairobi hata juzi tulikuwa na moja ya kwa mchango ilikuwa mzuri sana yeah. Mshikilie Mungu kabisa. Haya mengine ya ulimwengu muache. Ngairechale. Mchukwana. Wapendo wa Mungu na wasalimia afyambu. Mimi kwa wakati huu naweza kusema kwamba tuna huzuni mkubwa sana kwa kumpoteza dada yetu. Mimi nilikuwa na mimi nimemfuata mara ya pili na ni dada tulikuwa tunampenda sana, lakini mapenzi ya Mungu hatuyajui. Mipango ya Mungu hatuwezi kuielewa, lakini yeye mwenyewe anaelewa ni kwa nini, anaelewa ni kwa nini alimchukua kwa wakati kama huu. Lakini sasa hakuna kitu tutafanya, ni kumwangalia tu Mungu na kumshukuru na kumrudishia asante kwa miaka ambayo alitupea dada yetu. Kwa hivyo sina mengi ya kusema, ni kusema tu asante na Mungu awabariki. Asante. Semeni amen sisi wote. Kwa sababu kikundi hiki ndio mama alitoka, kuna mama nimeambiwa waliwalea ako hapa, hatuwezi kumwacha nyuma, naye wacha aseme neno moja. Mama please.
tihangile liba gelio kwa kwanya kwa hile vya mgensi ya mwa pasto ituko ya lituko awa tene nilibe lituko li awa nilio mwana pampoka awa ira nilimbi ya mwano mwuru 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 Kawan dia awak kalau entah dengan dia mana dia sih ke kurma kita. Pas itu tu tangan ni rotol yang miri. Ibu tu ada mah pakai singi karena seti gunanya bui kau mungkin yang nyangi yunganu yone ya bayi dengki ya. Yunganu lingkung moror utah buat dengan ayu namu itu. Hanya bantu kali baku gambar bantu. Aku cakup singu lagi ni. Kamu kau yone nanya kau ada materi karena aku materi kau nggak dimonteri. Di kali di ibu kau Kaya tengke yara mente sumu tu i. Aku yono muiya, ente menyangi ayah ayah tengke ya. Iwa tu alami dan tu asal miring ano mana no itu mutu nuriti asal memuiya ayah yang saya. Aku ya pagar tu ada video mana no itu. Ada ente engkau ayah nak buang mana ada daban apa ayah, nak baru buang mana Yesus. Eki ayah engkau kia apa ni Yesus kali terung kum mana Yesus buka. Kaya tengke yoga tikali tasin saya. Aba aku tak kerja je, tu kerja ikut TV korang orang macam ni aku ba, orang muntah aku sedia bantu orang yang sita senka, usin juga orang yang gua sendiri kira, tu akim dia mana, orang macam tu tukar tesis macam gua, asal ni gua menganone, abah ini bayi tu cik pada, tu abah ini ni dia mana mana, abah na bayi tu macam tu tukar tesis, ni asal asin, ni dia tu mau pakai anda, pakai anda na Yesus, mana na barah asik cincang dia mana. Wangabanya sana sote tuseme amen kwa ajili ya haya. Shukrani kubwa sana wageni wetu. Kama tumekosea yule ambaye amekuswa kidogo acha zungumza. Wakati mwingine Mungu akitupatia nafasi tutakutana in a better position and place than this. Please you can sit down. Bwana Veronica Nchongo Sogotera una wageni wetu wakunya kuisaransa. Yeah.
Wageni kidogo tu kikaongere mai gari kaitana watu iwane Alex please come tote gerane da ke tote gerane kuntu waambie angalia tote gerane maona watu kwani Alex ate the good photo of thanks asivali bonzi ba watena na mangana ya Eiteko bia. Oko rufo to of thanks. Oko rogo saba to ganda ko ni umonga. Tari bia. Ya ba mi to bai mwens na ba kwani. Engo ta bia mono so bo cha kwaina o bo ye go yo. Ba cha kwaina mama. Ito a mwan che temono. Na inde mwe ruwa ba ne maru ra ra tamba tambi. Ma tamba ka tuika. O ma e kwa en. Ito ba te ambia mono sana ne familia Marco Mutuli. Igobono intend to vote of thanks say bikundi byonse bya tenene na intwe ekamo kiabo kere ekundi kya zero al moturi oga changa so whatsapp group oga hakikisha egarama ya mangana to abuga te bono ngo ya shukurikira tore na te brem bya mono ege kundi pia to abuga te kichi anti ji arena ichi hanko ne ichi kazi ego da bya mono so mchango ino inka pia mechango ntu akora Pia watu wagacha wagachanga kuruwe kenyoro Engo teba mbiyamona sana Asogo tetena na intuit Na amande monsi baa changire kwetera chinchira wao Kwetera chia advice Kwetera Watu wakana chisi muna kutotebia jansanya kubaremia Ayuonsi eto wata mbiyamono Ainde mbiyamono sana Nyasaye Aka endreko kwa korra ama ya Ainda endreko kwa chinga kichi nyinge Ainda wa mente miaka Mtu wakane tumama Kwa kumapema Lakini rende ya aveire Ainde tukaitaba Tare nogu manchakonga nenya sae Na eto kwena ne mbiya mono Ikeri ngane ligo teba sama ngane onsi Tote vye omanene mbiya mono Ngono ona ase kikia tovere ire Oto wata mbiya mono Na ende mbiya mono sana Ase wariba amu Mombasa Ninasema asante kwa wala mbomu liwakilisha Kutoka sehemu ya Mombasa Mkasema lazima tutafika Na tukapatia ndugu zetu pole Ninawashukuru sana Na hiyo haikuwa kitu rahisi Mmeacha kazi zenu Mmeomba nafasi Mkasema tunataka tufike Tujua hata hiyo kisi inakaaje, tunasikia ndizi ndio zimejaa. Basi mmejionea, kama ndizi zipo, mmejionea. Kama ni mahindi, mmejionea. Kama ni mboga, mmejionea. Sasa itakuwa jambo la kuelezwa, ni jambo ambalo mmejionea. Na tunashukuru kwa kuja kwenu. Kama kulikuwa na ripoti mbaya ambao mnasikia, pia mmethibitisha hakuna ubaya wote hapa. Watu wamejaa huku ni watu wenye upendo, wanawapenda, wamefurahi kuwaona, wamewapokea.
na najua mnakubali, mlipokelewa vyema, chakula mmelishwa pale, mmefurahia, malazi mazuri. Mungu awabariki kwa kuja kwenu, na mkirudi, mrudi salama. Iwo mwesi na tebri mbiyamano, oyoneva, one na amote tebri mbiyamano, asanto mo leader of this place, mo sub-chief oito, oyontu asomete na ere, na nginyorete, na manyete, mbiyamano bagambi, tigango tigare, diwa ge. Mbiyamano, kaite tu iboka, kata makuru ha, lakini lende mbiyari. Tunashukuru sana, mwenye kiti naomba tukati hapa, sababu yari ya anga, naomba tusimamie pale, labda, Atika, Elder, please come, you pray for us as we depart. Tadinya sai, yang mana sing incho kwan chiri ngadi ngadi yarole kadire. Ane kwan chiri tu akole program chon chiri tu kuchumongina. Asitu akole ra, sangu mo iko kero kuire na suku wakwao. Aserero, amabine sabato. Ekerja makar agenda tarik nama abra ye para. Eka tokel nak kau ni mungkin na antri buka ngawarat tu muke buka guaciri nak kugo sama asir terus maturia. Amina. Nishere akwamba roh eliru eliru ti kuako na muirin dia tu nalusa kau ni udongo biro disema tunorotu onorotu doko kaca omo iko cira sore. Wara watamba bali suri kau cenga nyumba yake mpya. Ambao atakaa paka siku ya kurudi kwako uweze kuonekania na uweze kuwatunza. Ni asante kwa siku na asante kwa anga ambayo inaonekana kunyesha. Utubariki wakati tunasubiri kumaliza shughuli ya leo ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mwokozi wetu. Amen. Amina. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa
kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Safari ya Waisraeli ilivyo kuwa ngumu, ndivyo hivyo safari ya matumaini yanakuwa ngumu. Kando vikwazo, mbele mateso, nyuma yetu ni maadui wanatufuata. Tukimlilia Mungu wetu, safari tutavuka salama. Safari yetu yahitaji moyo, yahitaji uvumilivu. Akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Kama vile safari ya Waisraeli ilivyokuwa ngumu, ndivyo hivyo safari ya matumaini yanakuwa ngumu. Kando vikwazo, mbele mateso, nyuma yetu ni maadui wanatufuata. Tukimlilia Mungu wetu, safari tutavuka salama. Safari yetu yahitaji moyo, yahitaji uvumilivu. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde, bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu. Milima, mabonde,
Maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Tutavuka salama. Safari ya Waisraeli ilivyo kuwa ngumu, ndivyo hivyo safari ya matumaini yanakuwa ngumu. Kando vikwazo, mbele mateso, nyuma yetu ni maadui wanatufuata. Tukimlilia Mungu wetu, safari tutavuka salama. Safari yetu yahitaji moyo, yahitaji uvumilivu. Akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Kama vile safari ya Waisraeli ilivyokuwa ngumu, ndivyo hivyo safari ya matumaini yanakuwa ngumu. Kando vikwazo, mbele mateso, nyuma yetu ni maadui wanatufuata. Tukimlilia Mungu wetu, safari tutavuka salama. Safari yetu yahitaji moyo, yahitaji uvumilivu. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Mungu akiwa ni kiongozi, safari tutakuwa salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Aweza, aweza, kweli Mungu ni muweza. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama. Kisichowezekana kwa nguvu zetu yawezekana kwa nguvu za Bwana. Omba Mungu kwa imani, maombi atayajibu, milima mabonde bahari ya Shamu, tutavuka salama.